Hey Cheki, mimi nimekupenda, nimekutamani, nakutaka. Najipo matunga nitafute kisi. Hey, maisha yamekuwa ngumu maze. Hakuna wera, hakuna chakula, hakuna paka maze. Pia mimi mwenye hata siko. Yaani maisha sijui tutakuwa tunaishi namna gani. Unajua? Kitabu ulikuwa unakula kuku. Ile siku nikakuja hapa nikapata unakula product za kuku, mayai. Sasa hii unakula chakula ya kuku. How fast we have this? Sokoto. Vindu sasa umechanga. Umekuja kunicheka. Ama nini mbaya na wewe? Sasa sasa hii unakula kuku, si ndio? We do keep quiet. Unakula kuku? Maisha imekuwa ngumu bana. Maisha imekuwa ngumu bana. Ndio maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu. Eh? Haya lamba yo sufuria bana. Ile chakula ya kuku. Hapa Kanairo sio mchezo. At least naona sasa pia umeanza kujua sasa. Maisha ime maisha imekuwa ngumu. By the way, Sokoto, wewe wanakuaminia. Wewe unaona tufanyaje? Kimaiwa. Niko na idea. Bukari. Wewe wanakuaminia mtu wangu. Nani? Mambo kaka. Poa sana, watakaji. Tukutakia mema. Mimi naitwa Daktari Kimaiwa, naye mwenzangu anaitwa Mimi naitwa Daktari Sokoto, mtaalamu wa afya. Tunasambaza dawa mbalimbali kwa bei nafuu. Tuna dawa ambayo inasuluhisha matatizo mbalimbali, shida na kuumwa na kichwa, shida na high blood pressure. Tuna dawa ambayo inasuluhisha. Tuko na dawa tofauti tofauti, shida na kuchoka kila mara baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, shida ya kuhisi njaa baada ya kula kwa muda mrefu. Tuna dawa kama hii ambayo inasuluhisha. Shida na kuumwa na kichwa, shida na kukataliwa na wasichana. Kuna baadhi ya watu ambao wanakataliwa na wasichana, tuna dawa kama hiyo ambayo inasuluhisha. Tuna dawa mbalimbali, labda kama una swali itakuwa rahisi kujua baadhi ya dawa ambazo tuko nazo hapa ndani. So unauza hii dawa ya kukataliwa shida kukataliwa? Kabisa, hii ndio suluhu ya tatizo lako la kukataliwa. Unapata hiyo dawa ambayo itakusaidia kabisa. Kwa hiyo dawa hata kuna haja ya kuongea maneno mingi. Wokio na tu msichana namwambia anakupenda, anakufuata, mnaenda analala mwenyewe, mali inakuwa tu safi shapika. Unamwambia nifuate, anakufuata hadi chumbani kwako, kisha akifika analala kwenye kitanda tayari kwa mashambulizi. Hiyo dawa itakusaidia kabisa kabisa. Naona kabisa. Sasa nitachukua hii dawa. Yes. Unauza shilingi ngapi labda? Actually, hii dawa ilikuwa inatoka 10. Lakini kwa sasa tumeamua tukufanyia kwa 3,000 pekee. 3,000. Okay. Haya, sawa. Tutachukua hiyo. Unachukua na M-Pesa? Nachukua na M-Pesa. Kwa sawa kabisa, iko sawa. Namba ya simu? Namba ya simu ya kampuni ni 07-123-759. Haya. Sawa. Confirm? Imeingia. Sawa kaka, Mungu akubariki. Utapona. Haya.
Hey, cheki, mimi nimekupenda, nimekutamani, nakutaka. Nakutaka. Are you mad or uko tu sawa? Nifuate. Nifuate, nimesema unifuate. It is what it is. It is what it is. Madaktari, madaktari, wanapita hapa, madaktari. Madaktari. Madaktari, madaktari. Pisa. Ah, usio. Madaktari hapa, buda. Pesa iku, pesa iku, pesa iku, mazi. Jini, vila tu mjena. Pada kujia mama, ya tumuzika. Pingara, buda, chariku, sawa. Mimi naitwa Daktari Kimaiwa.
Kwa jina anaitwa Daktari Sokota, mtaalamu wa afya, tunasambaza dawa kwa bei nafuu. Tuna dawa mbalimbali, dawa ambazo zinashuluhisha shida mbalimbali. Shida na kuumwa na kichwa, shida na high blood pressure, shida na kujikuna kuna kila mara, shida na kuhisi njaa baada ya kutumia ama kufanya kazi kwa muda mrefu. Tuna dawa ambayo inasuluhisha. Shida na kuumwa na kichwa, shida na kuchoka kila mara. Tuna dawa mbalimbali. Labda kama una swali itakuwa rahisi kuweza kujua baadhi ya dawa ambazo tumeweza kutembea nazo. Kichwa kwa muda mrefu sana. Sasa ushafika? Umefika. Shida na kuumwa na kichwa tuna dawa kama hii, dawa ambayo inasuluhisha kabisa. Ni dawa nzuri kabisa, inasuluhisha kuumwa na kichwa, kuumwa na mgongo na matatizo mbalimbali. Hii pesa ngapi? Actually, hii dawa ilikuwa expensive. Tulikuwa tunaiuza kama 10 kwa sababu inasuluhisha kabisa. Lakini kwa sasa sisi tunaomba tu tukufanyie kwa 4000 tu peke yake. Elfu nne peke yake. Elfu nne dada, sijali. Matatizo yako yameisha. Unatuma pesa na simu? Nyewe, niko na simu. Kuna simu ya kampuni hapa. Unaweza tuma. Niambie namba. 07 12 345 7. Poa. Bridget. Mefika. Asante sana. Dawa itakusaidia kusuluhisha tatizo lako. Mungu akubariki. Sawa. Poa. Eki nakwambia leo nimepata dawa. Dawa gani? Dawa ya kichwa. Nimeumwa na kichwa. Ya kichwa. Umenunua wapi? Kwa na vijana wengine huko walikuwa wanauza. Ilikuwa na prescription. Nakwambia ni dawa mzuri, dawa moto. Wacha ni test. Una test dawa na ujui venye iko. Hii dawa nimeambiwa inatibu kichwa. Tulia. Kichwa. Uko sure? Are you sure? Hai. Prescription mwanzo. Hiyo dawa ikai sawa. Ni nini mbaya? Hebu leta kwanza hii dawa. Nini? Ni nini? Amekikwa na nini? Sasa hii dawa ilikuwa na nini? Hebu simama. Simama tukupeleka osi. Simama. Simama. Sasa ulikunywa dawa yenye ujui. Asi na mimi mzee dawa fulani mbwaki ni mbwa. Hawa sema mzee jo. Oya wasee bana kuzi. Chini buda. Wacha ujinga buda. Ile da. Oya buda. Buda ase. Buda wacha ujinga. Buda check. Tulieni. Wacha ujinga. Ona. Hawa sisi wazuri kabisa. Alikuzia pia hiyo dawa? Buda mazeni kagoroka bana. Usiki niko na vitu zingine haziko bana. Buda mlitumia aje mlitumia. Wacha wenyewe atuambie waliunda aje kwanza hii dawa. Buda unachelewesha buda sasa inafaa apigwe bana. Buda hiki tu liunda aje hiki. Kimayo? Ehe. Nataka tuunde dawa fake. Ehe. Si unajua watu wengi ni wagonjwa? So hawatagundua. By the way. So unaona tufanye aje, tuunde aje? Sasa wewe fanya chenye nitakwambia. Ehe. Kusanya nyasi. Uende hapo kwa zizi. Ulete mafi ya punda. Yesu. Alafu uende hapo uchukue ile maji ya choni yenye imechanganyikana na mkojo. Jesus is Lord. Hiyo ndio itafanya ikue kali zaidi na inunukie kama dawa. Are you normal? Na mimi naenda kuchukua maji na chumvi ya ng'ombe. Bas. Tuchanganye. Fresh. Sawa? Haya. Basta.
ya punda na hizo sasa tulikuja mkojo tulikuja mkojo ya ndio.